Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu tunavyowasamehe wanatukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Basi wageni wetu wapendwa, huyo alikuwa ni Jay Malenga ambaye nilimsikia katika miaka ya 52. Na wakati huo alikuwa akitoa rekodi za Santuri. Ni bahati kubwa kuona Archbishop Daniel omwana wa Burundi esho kungira nyalokwane cho kumwanda ta. Hii ni kuonyesha ya kwamba tuna bahati kubwa Matoli Mission kupata wageni kama Dr. Kelly. Huyo ni kama bwana. Bila to wakati unafika hapa kwetu Matoli, jisikie kama uko nyumbani. Basi na sisi kuzote ambazo mtaona mambo kama haya, lakini tumejaribu tu kujua ya kwamba Bwana Musera na ndugu Daniel Kimanzi, you are welcome katika kanisa letu hili wakati mwingine. Hawa ni maprofesa wa neno la Mungu. Mimi nilikuwa Muislamu, nilikuwa mtu wa Allahu Akbar, lakini saa hii ninamwimbia Mungu nikifurahia katika neno hilo. What do you think about? Hiyo ni kuonyesha ya kwamba tuko katika moja. Hayo bwana pesa moja. Mara mwani yo kujira kiubikatao. Kwe, kwe na kwe.